hata unaona kuna kutu hapo. Sio kwamba zimeanza kufanya kazi. Zile pale zinafanya kazi gani? Bado nimezindua jana usiku. Mheshimiwa Waziri Mkuu ni hivi kwamba kutokana na maagizo yaliyotoka ngazi ya juu. Kazi gani hiyo? Itaje hiyo kazi? Mimi nilitumia message na ambayo nafikiri ilikuwa imetoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Nishati Profesa Mkuu kwamba imetoka maelekezo kwamba within 24 hours kilomita zianze kufanya kazi.